mpya zilizosheheni michezo, burudani na matukio yenye kuelimisha na kuburudisha na kuhabarisha. Kila mwanamke ana hulka yake. Kupitia hulka tulizokuwa nazo, niwaombe sana kina mama, tusaidiane, tuvumiliane na tupendane. Wanaume wengi wanapenda kutuchonganisha. Niwaambie kina mama, tusikubali wanaume watuchonganishe, bali sisi tuwachonganishe wao. Wanasema hivi, wanaume wameruhusiwa kuoa wake wawili wawili au watatu watatu. Na sisi tunalifuatilia kupitia sheria, na sisi tuolewe na wanaume chini ya mmoja. Sisi wae! Chukua nafasi hii mlete mwenyekiti wa kina mama wilaya ya Hilo, mama yangu Ana Mbogo. DJ, lete kinachoeleweka. Mafanikio ya mwanamke, basi ujue nyuma kuna nani? Kuna mwanaume. Wanaume oye! Kwa hiyo mimi niseme leo ni siku yao, wajimwage, waseme. Na mimi nimeona maneno yao mengi ni vijembe vijembe tu, tunapigwa sisi mengi sana, ila kuna ujumbe hapa. Haki za watu muwape, msiwanyime haki zao, maana nyinyi wakina mama mnadai haki na sisi wanaume tuna haki zetu, mtupe. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja ili nikakae pale, maana leo sio siku ya wanaume. Si wanaume siku zetu zote, kuna mmoja akasema. Sasa hii siku ya leo ya wenyewe. Mimi niseme neno moja tu. Wanawake wanaweza. Katika wilaya yetu ya Hilo, viongozi wote wale wajuu wale wanawake, nikiangalia sana hapa, mimi na mbunge, mimi mwenyekiti wa CCM chama kinachoongoza, mwanaume na mbunge naye mwanaume, lakini waliobaki, mkuu wa wilaya mwanamke, mwenyekiti wa halmashauri mwanamke, mkurugenzi mwanamke, katibu wa CCM wa wilaya mwanamke, mwenyekiti si wa jukwaa la wanawake mwanamke, mwenyekiti wa UWT mwanamke, mwenyekiti wa katibu wa wazazi naye mwanamke, kumbe mwanaume. Kwa hiyo asilimia kubwa ni wanawake. Tumetoka Kisitwi kule, kuna watendaji wa vijiji wako saba, sita wote wanawake. Na katika jambo lilonipa faraja, mmefanya kazi kubwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wenzako, mmefanya kazi kubwa. Jipigieni makofi kidogo. Tuwapigie makofi. Hii miaka yao miwili au mwaka mmoja na nusu huu, tumeshuhudia mambo mengi ya maendeleo. Kwa mimi kama mwenyekiti wa chama nasema, wanawake tembeeni vifua mbele. Mnaweza. Historia ya nchi hii ya Tanzania inaonyesha wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anapigania uhuru wa nchi hii, pembeni yake alikuwa mwanamke shujaa, mwanamke jasiri, alikuwa akiitwa Bibi Titi Mohamed. Bibi Titi kabla ya Mwalimu Nyerere kuongea, alikuwa kwanza anaongea yeye. Anapiga speech alafu anamkaribisha Mzee Nyerere. Na Bibi Titi ndio mwenyekiti wa kwanza wa UWT, yani umoja wa kina mama wa CCM wakati ule tano kwenye nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Bibi Titi alisaidia kuhamasisha wanawake kuungana na wanaume wa nchi ya Tanzania kupigania uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo leo
sikuacha kuwataja wanawake. Tena Mititi mwaka 1957 pale Mnazi Mmoja aliaminiwa na Mwalimu Nyerere kuongea. Mwalimu Nyerere alimwachia Bibi Titi akimkaribisha katibu mkuu wa chama cha Leba cha Uingereza. Alikuja Tanzania kuitembelea TANU. Kwenye mkutano ule Mwalimu Nyerere akaenda na mapumzikoni Butiama kwa mamake, akaenda kupumzika. Akaambia Bibi Titi mpokee mgeni na kuamini sema. Bibi Titi akasimama akasema, na moja ya maneno aliyosema naomba nianukuu. Bibi Titi aliwaambia wanawake, akawaambia nyie wakina mama, wakina dada, wasichana, mnaona hawa, akiwaonyesha wanaume, mnaona hawa pamoja na ubabe wao wote hawa wa kuitawala dunia hii, lakini hawa wamekaa matumboni kwetu kwa muda wa miezi 9. Wamenyonya hawa miaka 2 katika maziwa ya kina mama. Wakina mama oi. Mititi. Kwa hiyo pamoja na ujanja wetu wote, nikiwepo na mimi hapa, nimelelewa na nani? Na mwanamke. Kwa hiyo Mititi akamwambia, jitokezeni, tuje tuungane pamoja.